kuomboleza kwake Stivo simple boy kumekuja baada ya video vixen ambao alikuwa anafanya naye video ambayo ngoma ambayo ilifaa kutoka hivi karibuni, manake ameshaaga dunia. Anajulikana kama Adema. Stivo katika post yake ameandika pale kwa masikitiko makubwa sana akisema hii ndio song vixen kubwa wa Kenya, star Adema alishuti ya mwisho kabla akufe. Full video iko kwa account ya YouTube ya Juma Boy. Imeniuma sana, akasema nilifanya kwa roho yangu yote kusupport msanii Juma Boy, na wewe pia ulikubali kusikia wito ukakuja ukakuwa video vixen kwa ngoma yetu. Wiki moja sahi after video shoot nasikia umekufa, hauko tena na mimi. Imenivunja moyo sana, siko sawa, sitakuona tena, nilikosea wapi Mungu? Akamwambia pale rest in peace. Ni Stivo analia kwa uchungu sana, manake si kawaida. Basi maoni ya watu ni mengi sana wakimuisha afueni haraka. Kuna alum nasamambia good gone too soon, ambia if you are alive you have a reason to thank God. Atari anasema Stivo will be like Mungu amnaliza velowelo. Kuna kid anasema nimeona huyo jamaa amejiangusha kutoka kwa ground hadi 5th floor. Ni maoni ya watu ambapo wamemshika tu mkono anapoomboleza. So thank you for your time, till next time.